I'm under a lot of pain and anger after watching this video, and I believe this is the feeling of most of the Kenyans. And therefore, I would like to issue statement and state as follows. I am giving the Inspector General of Police, Douglas Kanja, an ultimatum to arrest the Governor of Mombasa, Abdul Somad Sharif Nasir, to answer to charges of being an accessory to crime and being a conspirator to crime. Nimesikia Morara ameshikwa. Na wanasema vizuri ati Morara ana con wa Kenya. Kama unajua Morara alikuwa na pesa, akaenda kwa mpesa yako, akakuwekea pin, ukamtumia pesa, enda kutini kesho. Atapelekwa kutini. Kama unajua Morara alikuja kwa simu, alienyea kwa simu yako, akaweka akaenda kwa mpesa, akaweka pin, akaweka pesa nyataka, enda kutini kesho. Lakini wenye napiga mdomo, wajakiwa na shilingi. Yeni ni mwazwa na nilituma tenbo. Na sana nilise tenbo biyangu, nilituma. Sosi ni kaja William Samoei Ruto. Wecheni na vijana. Wecheni na vijana. Morara anafanya kitu ya maana. Na ni kijana mwenzetu. Anasikwa juu amesema ati governor alituma watu wakule mtu wataka. Na ni ukweli. Nataka kushukuru Kindiki, ulifanya kitu ya maana.